Point ni zaidi ya habari. Yo, what's up? How was the weekend? Back to me, it was fine and held good. Niko hapa kujila kuteza stories za town. Kama kawaida Monday to Friday tunaona hapa kujila kuletea hizo story ambazo zinakuwa zimeclick katika mitandao yote ya kijamii. Kipindi ni kimoja tunaangalia the trend and of course I'm your host Night of VJ. Kama bado hujasubscribe katika mtandao wetu wa YouTube, please fanya kusubscribe and point hapo. Lakini usisahau kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii na maanisha Twitter, usisahau kupita TikTok, usisahau kupita huko Instagram @point_tz. Tunapatikana huko, fanya kufollow, like, usisahau kucomment pia. So back in the business, nimekuletea story kama kawaida mtongo wangu. Tuanze hapa pa Bongo Bongo. Starting with issue ambayo ina trend sana katika mtandao wa kijamii sasa hivi. Ni kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahvanny. Hawa ni love birds, yani ni mtu na mzazi mwenzake ambao walikuwa wameachana miaka mitatu iliyopita kutokana na migogoro fulani hivi. Lakini the good news is wawili hawa wanaonyesha kwamba wamerudi tena and the love is so very hot. Kwa sababu kwenye nyimbo ambayo imetoka recently ya Rayvanny ameiachia video na maanisha ile forever ambayo ilitoka tarehe 14 mwezi February, lakini amekuja kuiachia video yake mwezi huu hapa jana juzi hapa. Hiyo imekuwa ni topic of the town, yani kila mtu, kila page, yani ni Rayvanny Fahvanny. Hii imekuwa ni nzuri sana kwa upande wake kwa sababu nyimbo hiyo ya forever ndani ya siku moja imepata viewers milioni moja katika mtandao wa YouTube. Ni kipindi kirefu Rayvanny kupiga inasema kufikia hao viewers ndani ya siku moja. Kwa hiyo ni kama record fulani hivi ambayo ameweza kuibreak tena, wameweza kuivunja tena akiwa na kwenye hii game nzima ya muziki. What do you have say kusana na hii kapo wawili? Watu fulani hivi walikuwa wanataka warudiane, lakini kuna watu walikuwa wanasema Rayvanny endelee kubaki na Paula na watu ambao zilikuwa nao. What do you have say kusana na hii kapo? Umefurahi au na umetia mtima nyongo kama hivi hapo? Please achia comment yako hapo chini alafu mambo mengine yatazidi kuendelea kuwa fresh. So tunaelekea huko nchini Kenya. Majirani zetu wamekuwa natupiga matukio saizi ni back to back. Yani sasa issue nzima ambayo na trend nchini Kenya ni kuhusiana na DJ Brown. Huyu ni entertainer na DJ mkubwa sana huko nchini Kenya, ambako mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 29 alitangaza kufiwa na mke wake mpenzi ambaye pia amezaa naye watoto. Lakini akaamsha pale kwamba amehuzunika na vitu kama hivyo. Oh no, kuhusiana na grieving, kufiwa na vitu kama hivyo hapa. Yaani watu kampa pole wengi sana. Cha ajabu ni kwamba footage imekuja kuachiwa. Sio footage ya CCTV, hii ni footage ambayo alirekodi yeye mwenyewe. Kumbe yule mke wake bana alijiua, na alijiua kwa kunywa sumu. Sijui ni maelezo gani aliwapa polisi mara ya kwanza kwa sababu alifia nyumbani. Lakini video hii inakuja kutuonyesha kwamba kumbe DJ Brown alikuwa akimrekodi mke wake kuanzia anakoroga sumu, anakunywa mpaka mapovu yanatoka. It's so very heartbreaking. Na kitu ambacho kinazidi kuumiza moyo ni kwamba the kid alikuwepo pale pia, kwa hiyo alikuwa anaangalia tukio zima mpaka mama yake anapoteza uhai. What a traumatizing event. Yani can you imagine huyo mtoto atakuwa katika mazingira gani? Lakini tumweke pembeni mtoto, tumuongelee sasa DJ Brown. Ilikuwaje kwamba mtu anakunywa sumu anamuangalia alafu anamuita love of his life? Vile vile tu si love of his life, ni mke wake na ni mama wa mtoto wake. Hii issue imekuja kuwa imeongelewa sana, imekuja kuwa topic kubwa sana mtandaoni. Wengi wanasema afungwe, awe bande, awe cancel na vitu kama hivyo. Mimi nikapita kwenye makabrasha fulani hivi nikaangalia sheria za Kenya zinasema vipi. And guess what? Sheria ya Kenya inakuambia kwamba mtu yote akihusika na kwenye masuala ya kujiua au yani kwa namna yoyote ile kwamba ulikuwepo unashuhudia au ulipelekea mtu akajiua au sababu kama hizo hapo, basi unafungwa kwa muda wa miaka 14 huko ukiwa unatumikia jela nchini Kenya. So inavyoonekana sasa hivi sheria inaendelea kuchukua mkondo kwamba huyu DJ Brown ikionekana kwamba alikuwa namna moja au nyingine amekutwa na hatia, basi ni kwamba hatuko naye kwa muda wa miaka 14, yani atakuwa anatumikia kifungo huko nchini Kenya. What do you have to say kusana na hili swala? Pia usiendelee kusita kuachia comment yako hapo chini. You leave your comment down there, mimi nitapita nayo kama kawaida. Pia usisahau uko Instagram, TikTok, Twitter, fanya kufollow, lakini usisahau kuachia comment yako. So tumweke huyu DJ Brown pembeni, tuelekee huko mbele. Last week nilikuachia story kuhusiana na Anton Joshua. Na Anton Joshua bana alisanua kwamba Ikitokea pambano ambalo amelicheza tarehe 1 mwezi Aprili atalishindwa, basi itakuwa ni mara yake ya mwisho yeye kumuona ulingoni akifanya vitu kama hivi hapa. Sasa mimi nakuja hapa kukupa update kama kawaida kwa sababu this time round 12 zimekamilika uwanjani na Anton Joshua akiondoka na ushindi wa points. Yani yule mpinzani wake Franklin alishindwa na Anton Joshua kwa pointi 6 tu, kwamba Anton Joshua alikuwa na pointi 117 huku Franklin akiwa na jumla ya pointi 111. Kwa hiyo hii hapa imefanya comeback ya Anton Joshua kuwa ya kibabe zaidi, kama nilivyokueleza kwamba ana miaka 2 mfululizo hajawahi kushinda. So hii imekuwa comeback na watu wengi walikuwa very excited kumwona Anton Joshua, na kipinda ametoa ile tangazo kwamba nitaacha na kabisa na mambo ya boxing na vitu kama hivi. Ilikuwa ni such a heartbreak kwa wale mashabiki zake Anton Joshua. So mashabiki wa Anton Joshua mzee mzima yupo uwanjani na ametuambia kwamba hii ni comeback yake ya kibabe, kwamba ni from today onwards. Mimi na drop it down na kukuletea story ya mwisho ambako hii tunaelekea huko huko viwanjani, lakini this time tunaenda katika uwanja wa mpira, katika pitch ambako the Blues, yani wale nitaka niseme mashetani wekundu, ila we are talking about Chelsea right here. Chelsea bana wamembwaga aliyekuwa kocha wao, na maanisha kocha wao amekuwa sacked au amefukuzwa kazi. Hii inaweza ikawa ni lugha nyepesi zaidi, lakini hatuko naye tena aliyekuwa kocha wa Manchester United, kocha wa Chelsea Porter, na hii inatokana na sababu ambazo hawajaziweka wazi. Lakini ukipitia comments unajua bana nyinyi waje mna vitu vingi sana ambavyo mnavijua. Comments nyingi zinaelezea kwamba hakuwa na heshima kwa wachezaji wake. Kwa hiyo hii hali ilipelekea kwamba huyu Porter kukaa madarakani kwa muda wa miezi 6 tu tangu amepewa kazi, na mwisho wa siku amebwagwa. So currently Chelsea itakuwa chini ya Bruno ambaye atasimama kama kocha ambaye anamshikilia huyu aliyeacho Porter mpaka pale ambako atafanya uchaguzi wa kupata kocha mwingine mpya. So wale mashabiki wa Chelsea, kama na wewe pia ulikuwa unahisi kama Porter, mbona kama huyu jamaa atoke, kwa sababu comments ambazo ziko pale chini ya page ya Chelsea ni nyingi sana. So usisahau ku like, lakini ku subscribe pia, share na marafiki zako, basi endelea kupata story kama hizi hapa. Unazipata Monday to Friday time kama hii hapa ambayo wewe unaitazama. My name is DJ. Thank you for watching kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Till next time, no manisha till Tuesday. Tunaonana humu mjengoni. Bye bye.